It's a good tackle, but it's going to be a goal. And in a moment of pure inspiration, Kalala Mayele. Shomari, it's the pass side. No! Aya, how up tena? Yabba! Bruno. Francis Bay. Tiagra Ganjia Marco! How up? Hala. Haya na pasi nyingine huko kwa Opare. Ingiza huko na Leka ndani kwa kupambana huko kaenda mtu chini Kalala. Yaya Mbegu katika nafasi nzuri. Inawakora. Upo. Ingizwa ndani kule. Nafasi kwanza. Omar Sultan Hassan alitolewa nje. Dakika za mapema tu kipindi hiki. Goli la mapema katika Obrey Chirwa. Mekwa chini mwamuzi anasema hapana. Akaondoka langoni. Yanjano ili haikuwa na shaka. Na miki akarudi kwenye mazingira ya kuchelewa. Akaenda kushika mpira hii Maxi na anaonesha kadi ya njano kushoto. Augustin Okra Magic. Alikwenda kuangushwa katika eneo la katatu kama kijusa ile bana na mlango vile. Nani ambaye alimbuguzi? Tengo mali pembeni ile kwa Ibrahim ambaye ameona cross ndani mpira ndio. Kuna save kwenye Ichuya, pambanisha mpira ndani chaza kushafunika tuta na shooting ya jeraha ambalo amele kule na kwa shoot ya boy ndani ni Juma Shabani mpira ndani kama ni kuno mziza unamtoka tena